Wa Garatu kule. Mimi namjua sana, kwa maana namrekodi hapo. Oh,
Jawa. Jawa. Lagi pamia. Akhirnya dikasih ke wewe majaji ambao wameendelea kufanya na mimi kwamba wataifanya. Na moja kwa moja nisikie kile ambacho majaji wanasema kwa siku leo. Mrs. Elizabeth Mtantini, karibu. Nimependa ujasiri wako. Na ujasiri hasa hasa. Ah, jamani mjasiri hasa. Ujasiri ni kweli, ujasiri utakupa mia. Lakini pia unafanya, unatoa kile ulichonacho ndani ya nini, unajiachilia. Yaani nimependa ndio unajiachilia, unajifunga, unajiachilia. Lakini bado kuna kitu natamani sana tutakuwa hapo unahitaji kuongeza bidii zaidi. Wafanya vizuri. Naona mshiriki anapata shida kuangalia tuko wapi. Tuko hapa. Angalia hapa. Tuko hapa. Yeah. Umefanya vizuri, una ujasiri wa kutosha. Uko vizuri kama mama alivyosema. Lakini nafikiri sehemu fulani ya kazi kwenye unapoenda kwenye high pitch unapopanda ndio unakuwa una struggle pale. Unapata shida kidogo. Alafu kingine pumzi unapoenda unapanda unaishiwa pumzi kidogo. Yeah, ni haya ndio maeneo ya kufanyia mazoezi, kaza zaidi pale. Lakini otherwise uko poa. Tenda stage na performance yako iko poa. Asante sana. Kama wenzangu walivyosema, nimependa stage management. Nimefurahi kwa sababu umezingatia yale ambayo tulikuwa tunafundisha kwenye training. Nimependa hiyo. Lakini nafikiri ukiongeza ujasiri zaidi utafanya vizuri zaidi. Alafu sauti yako siku zote hata kwenye training nimekuwa nikikwambia. Natamani mwanzo ufanye kitu fulani better than hicho. Yaani sauti inataka kufunguka zaidi. Wanafikiri kufanya juhudi utafanya vizuri zaidi. Santeni chanjo, sivyo? Kaongeza mikofi kwa ajili yake. Lakini pia anafuata sasa.